ya kuingia buda. Hii trip yangu ya tatu. Moja. Ani bangi ufanyanga nifikirie vitu zingine man. Unadhani atishu ikiweza pewa wai na Mungu? Jongi na panguzanga mafidu. Unadhani naweza fanya watu nini man? Hata sijui na sana. Unadhani tishu naweza kufanya bangi? Tukiwa pewa wai. Asira inaweza toa ikijui na panguzanga mafidu. Naweza maliza bangi wapi.